In what was a colorful ceremony scene here, Majority Leader in the Senate and Tharaka Nithi Senator Professor Kithure Kindiki receiving the nod from politicians in his stronghold to take a jab at the Deputy President's seat in 2022. Waturundishia mkono ikifika 2022. Na sisi tutakuwa nyuma yako ndugu yangu. Ukiona bahari utafikia, mimi ni mrefu naweza fika nitakushika mkono. Tunajua tukifika mwaka wa 2017 tutasema uhuru kazi iendelee. Tukifika 2022 ya kwa namba 2 mgongoni, Mheshimiwa William Samuel Ruto akipanda ile nyingine awe namba 1 mgongoni. Hapa tuko na namba 3 mgongoni, naweza ukanyere kiti end of the president ama namna gani?